Kennedy Songa Songa Songa. Yeah. Kennedy Songa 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 mara tano. Yeah. Eh, wewe sipata hiyo jina tena. Kennedy Songa Songa Songa. Migori County. Yeah. Uri constituency. Yeah. North yeah. Kanyamkago ward kamgundulo kesono kifika uko home. Yeah. So point number 1, Raila Mulodinga naomba by election Langata, by election Uriri, by election Awendo, by election Game Siaya. Rongo Siawendo. Rongo. Kwanza by election ya Uriri, Kennedy Songa Songa atakuwa kwa ballot upende usipende. Natoa mark nyameta. By election ya Awendo, sijui nani atasimama. Rongo. By election ya Game Elisa Ende. Jana niliona walibeba sanduku wakiandika rest in peace. Hata mimi nasema hivi, Jalango rest in peace. Sisi kama watu wa Langata tulikupenda, lakini Ruta alikupenda kuliko sisi. Jalango enda na uende na uende na uende kabisa. Acheri Komondi. Hapo Acheri Komondi. Jalango weenda, tutapatana mbele. Aende comedian. Mwaka ujao. Tutapatana mbele, rest in peace. Salimia baba yangu. Usalimie Ogingo Dinga. Salimia Tomboya. Salimia huko, salimia mzee Kibaki. Salimia Musando. Mwambie, hapo chini, sisi pia tuko kwa barabara tunakamu. Lakini sisi tutakuja tukisa change maisha ya wananchi wa Kenya. Sasa Raila Amolo Odinga kitu nilisema na bado nasema. Handshake no. Handshake no. Monday. Wakamba wote. Ukwe msichana, ukwe mama, ukwe nani, mbele, Raila Odinga atasema, tunaenda kwa barabara. Najua, bwana, barabara ni 100%, baba tutaenda. Upende, usipende, bwana mali imebeba babo wenu, ule jamani kichwa ngumu na tena ameongeza na masomo. Na alafu kitu naomba, iyo siku wakianza mambo ya kuongea, iyo kiti kwe life. Mimi sitaenda job, nitaonanga kwa citizen. Babu wina kibeba mkono hivi. Mimi pia nabeba mguu kwa nyumba. Hiyo najua ni point tupu. Babu point number 1 wafungue server. Hizo zingine zitakuja baadaye. Baba mambo ya unga achana naye. Unga achana naye kabisa, kanyaga chini. Tuangalie server. Tuangalie server. Nilisema mambo ya unga tutakaka sarani pali. Atabeba, mimi nitabeba mkono ya Mr. Raila Mulodinga baba. Unga, so wetu ikue ten bob, juu tulikuwa naenda kwa barabara. Unasikia? Sasa mambo ya sava hapa. Raila mali mefika, Raila peke yake. Hakuna kitu ingine bwana. Hakuna kitu ingine. Upende usipende, kama upende Raila kwa ni ama Kenya. Kwa ni lazima ukae hapa. Si lazima. Kuna wengine wanalia hata Raila angesaliwa tizeni. Lakini sisi tukuna bati. Ukipata jaluo sikilia na mkono mbili. Salimia mtu wako karibu na muambia Yesu opaki. Salimia mtu wako kando yako. Muambia Bwana sifiwe. Sababu gani Bwana sifiwe? Raila ako ndani. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Hey. Bwana lazima ujue ulikula. Kwani hukukula? Hata kama hukua na kakitu lakini vile walianza tu mimi vile nisikia tu babu wina kwa meza. 100% mimi kende soka soka rudi kwa barabara. Raila Odinga alijua the reason why alichagua babu wino. Babu wino. Wanaenda kupata imani chungwa. Bwana hii kitu ni ngumu. Imani chungwa na babu wino kwa tebu moja ngumi. Babu wino atamwambia who are you? Imani chungwa atamjibu imani chungwa kutoka central. Babu atamwambia unanijua kweli? Unanijua kweli? Uko na degree ngapi? Bwana pale ni kizungu. Pale ni kizungu.
Na kitu ya kwanza, fungua server. Imani chungu utajibu nani? Utajibu aje? No. Iwezekani. Kwa English. Gumi. Na babu wino pia tamuambia, kama iwezekani, baba, tangaza kwa barabara tena. Na sisi kama watu wazinio, hiyo ndi kitu tunataka. Kuna wengine walishiba. Kwani wewe unaweza kufanya uende kazi? Nani anakupigania juu ya unga? Unaenda kazi na asla endi. Asla wote wako kwa mkutano ya Raila. Waliapa mkutano ya Ruto. Ruto alidanganya watu ati oh asla wote wakuje. Sisi tulikuwa tunajua. Bwana mimi uwezi kundanganya mara mbili. Mimi namwambianga tu watu kweli. Hata msichana hawezi kudanganya mara tatu. Ati leo nitakuja. Ati mvua. Hapo uta understand weather ilikuwa mbaya. Weekend nitakuja. Oh nilitumwa. Ya tatu. Ati nitakuja. Ati niko mbaya. Mbaya wapi? Achana na yeye. Tafuta kama huyu. Amu tafute kama Anyango. Tafuta Jaluo. Atakudanganya mara mbili lakini kitu jue hasara lazima uende. Hiyo ndio kwa sababu unasikia wengine wanasema eh Jaluo ni expensive, hakuna expensive. Kwani na hii baridi utaweka mtu anapigana hela muludinga. Alale chini. Kichwa yako inafanya. Kitu tunasema kama watu wazimio tujipange. Celebration inakuja ya mwisho. Bwana ile siku Raila atabeba tu Biblia hivi, Ruta akisafu kuzwa. Bwana hata kama una girlfriend, kuja ni kutafutia moja. Haya. Asante. Ambia sapika kitu bwana. Ameni eh kidogo acha niongee na Sabina. Ah kesho. Hebu.